Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida ni kusomea kurasa za mwisho kabisa za michezo ambazo zimetawala katika kurasa mbalimbali za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2018, mwezi wa kwanza, ni gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi, ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Boko Okwi gumzo kila kona, siri ushindi wa Yanga kwa Azam hii hapa. Na habari nyingine hapa kuna msimamo tu wa ligi kuu ya VPL, ambapo hadi raundi ya 15 inakamilika, Simba anaongoza kwa pointi 35 akifuatiwa na Azam akiwa na pointi 30, na nafasi ya tatu ikishikwa nao hawa ni Yanga wakishika wakiwa na pointi zao 28, na nafasi ya nne ikiwepo Singida United, na nafasi ya tano wakiwepo Mtibwa Sugar. Nafasi ya sita inashikwa Tanzania Prisons. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumatatu, lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Simba haishikiki, yaiua Majimaji 4-0, Okwi Boko tishio kwa nyavu. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti hii inasema Yanga yaandika rekodi mpya. Ni rekodi ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Diamond Vanessa Master wenye nguvu mtandaoni, habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mtanzania Jumatatu. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru, katika upande wa michezo nyingine napamba na habari kubwa inayosema Mfaransa Simba, Mfaransa aanza kwa makeke Simba, Boko Okwi wanacheka. Na habari nyingine nasema kuifunga Azam sio mzaha, asema Cannavaro. Maskini Liverpool yaaga FA. Na habari nyingine nasema Kadiela atoboa siri ya bao lake, ni lile ambalo aliifunga timu yake ya zamani Azam FC katika uwanja wa Chamazi. Na habari nyingine nasema ubingwa wa mtoa chozi Federer. Gazeti la Raia Mwema lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema soka daraja la kwanza ni moto. Soka daraja la kwanza ni moto. Diamond Platinumz yanazidi kujitofautisha na wenzake. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kusoma hii makala, uweze kujua vizuri kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti Tanzania Daima lenye linapambwa na habari kubwa inasema Simba hawapoi VPL. Na katika upande wa burudani gazeti tunasema Nandi amjibu Rubi. Amjibu nini? Basi nunua gazeti lako ila Tanzania Daima uweze kujua kwa undani zaidi. Yanga sasa gari limewaka. Ni baada ya kupotea kidogo wakarudi katika mchezo wa Azam na kuweza kushinda magoli 2-1. Sasa Yanga gari limewaka. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hili nalo ni Bingwa, ambalo linapambwa na habari kubwa inasema wahenga mambo ni moto. Boko Okwi watupia kila mtu mbili. Boko Okwi watupia mbili kila mmoja. Leshante aanza na 4G Simba. Rais Etoile du Sahel kuitajirisha Yanga. Namna gani? Kwa namuza nani? Hawa unani hao Yanga ili waweze kutajirika. Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Rwanda Mina alijadili bao la Gadiel. Hilo ni gazeti la Bingwa, ambapo anasema Azam bado yawaza ubingwa. Arsenal versus Swansea itakuwa ni ligi kuu ya England leo. Na Azam bado yawaza ubingwa, kwamba bado nafasi ipo licha ya kuachwa pointi 5 na Simba hadi sasa. Na upande wa mwisho gazeti hilo anasema wamekomaa. Dortmund hawataki kushusha bei ya Aubameyang. Arsenal sasa hapa itabidi waongeze dau ili kuweza kumnasa Aubameyang. Na Mourinho anasema Sanchez ni wa bei che. Messi ampotezea Neymar. Haya. Klopp achafuka Liverpool kung'olewa kombe la FA. Na baadhi nyingine anasema Cavani amfunika Ibrahimovic. Jamaa baada amevunja rekodi ya mabao. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema huyu ni Okwi, yule ni Boko. Simba ikishinda 4-0. Na habari nyingine inasema Mourinho afunguka kitu kuhusu Sanchez. Gadiel asimulia bao la maajabu. Na habari nyingine inasema nyota Yanga wazikoga noti. Kwasi akinukisha kwa Okwi. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi gazeti la Mwanaspoti Jumatatu. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho kabisa lenyewe linapamba na habari picha kubwa kabisa, huyu ni Zinedine Zidane. Gazeti linasema safari ya Pochettino katika kiti cha
cha Zidane imeiva. Na habari nyingine katika gazeti inasema kimenuka. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, sisahau kusubscribe kwenye channel.